Na barabara kabisa mtazamaji, kwa sasa basi tunajiunga katika ile sehemu ya mahojiano. Na kama nilivyokudokeza hapo awali ni kwamba studioni nipo naye naibu gavana wa kaunti ya Isiolo, na si mwingine isipokuwa ni Bwana Mohamed Guleid. Karibu sana ndugu yangu katika studio za KTN. Asante sana. Naam, labda kwa kuanza tu, katika kaunti ya Isiolo, nyinyi kama wasimamizi wakuu, mnahisi ni mambo gani ambayo yanafaa kupatiwa uzito kwa hivi sasa ili katika utoaji wa huduma kwa wananchi yaweze kuzingatiwa kwa haraka kabla ya jambo jingine lolote lile? Kitu cha kwanza, natumaini kwamba vile unavyojua tumepitiza ile katiba yetu mpya na tumepata county na tunahitaji rasilimali ya kutosha kuwezesha sisi kufanya kazi ambayo inahitajika. Kwa sababu vile unavyojua makaunti ziko mpya, tunaanza saa hizi ni kama unajenga nyumba mpya. Sasa kwa hivyo tunachohitaji ni kupata rasilimali ya kutosha, kuandika watu ambao wanaweza kuendesha kazi na kuweza kutengeneza mikakati ya maendeleo. Naam, natumai mmetoa bajeti yenu ya makadirio ya matumizi ya kuendesha serikali ya kaunti. Je, ni mambo gani ambayo mmeyapatia uzito na umuhimu mkubwa katika bajeti yenu? Kwa wakati huu tumepea uzito upande wa ujenzi wa barabara, upande elimu, upande wa afya. Vile unavyojua Isiolo ni kati ya kaunti ambayo iliwachwa nyuma kwa miaka 50 tangu tulipata uhuru. Kwa wakati huu ukiangalia Isiolo kaunti nzima tuko na kilomita chini ya kilomita 10 ya barabara ya lami. Hiyo sio haifai kwa wakati wa leo, kwa dunia ambayo tuko wakati huu, kwa hii ambayo tunaita 21st century haifai kabisa. Kwa hivyo tumeweka katika hiyo mikakati ya mipango yetu rasilimali ya kutosha kuweza kutuanzishia kujenga barabara ya kwanza, alafu tunaanza pia kuhudumia watu kwa pande ya afya na elimu na maji, kupatikana kwa maji pia. Tunapozungumzia hili swala la barabara, kuna barabara ile ambayo ilikuwa inatengenezwa na serikali ambayo ilikuwa inapita Isiolo. Barabara hii imefikia wapi? Hiyo barabara bado haijaanza. Kuna barabara mbili kwanza. Ya kwanza ni ile inaitwa Lapset project. Hiyo inatoka kutokea Lamu kupitia Isiolo kugawanyika, nyingine iende Ethiopia na nyingine iende Sudan. Hiyo ya kutoka Lamu bado haijaanza. Kuna barabara ile ya kwenda Ethiopia ambayo saizi imepita ndani ya Isiolo na imefikia nadhania karibu na Marsabit, na kutokea Marsabit kwenda Moyale pia wameanza kujenga. Kwa hivyo hizo barabara zimeanzwa. Hiyo ya kupita ndani ya Isiolo imeshajengwa, lakini ile nyingine bado haijaanza. Kwa hivyo bado nadhani inachukua muda. Naam, sasa tuje katika rasilimali. Eneo la Isiolo linafahamika kuwa na mbuga za wanyama, linafahamika kuwa na vivutio vya kiutalii kama hoteli za kitalii. Kwa nini basi maeneo kama haya hamwezi kuyatumia kikamilifu, muhakikishe kwamba kuna nafasi ya uwekezaji pale, watalii wanakuja kwa wingi, miaka nenda miaka rudi, baada ya kwamba unafika wakati fulani unakuta hoteli fulani hazina watalii? Jambo hili huchangiwa na nini? Shida ya kwanza tulikuwa nayo hapa awali zamani ni upande wa amani. Miaka 2 iliyopita makabila tofauti waligombana hapo Isiolo, na hiyo ikaleta shida kidogo, tatizo. Watalii wengi wakatutoroka, wakasema kwamba Isiolo sio mahali ambayo ina amani, wakakosa kuja. Lakini kwa wakati huu tangu mwaka 2 iliyopita Isiolo imeanza kuwa na amani. Saa hizi hakuna vita, hakuna mzozo, na tumeanza kuona dalili ya watalii kuja kuongezeka kwa idadi. Naam, katika hili swala la vita utakuta pale ilikuwa kuna limechangiwa na swala ya kikabila. Pengine unakuta jamii fulani haielewani na jamii fulani, au jamii fulani inahofia jamii fulani inatuibia mifugo yetu. Je, mmefanya nini kuhakikisha kwamba kuna utangamano baina ya jamii ambazo awali zilikuwa zinamuona mwenzake kama adui, ili kuweza kuleta ule udugu kwa jamii hizo zinazozozana? Kweli tumefanya bidii mingi, tumefanya kazi mingi kuhusu hiyo mambo. Tumeletanisha wa jamii tofauti wakae pamoja, wanaongee, kwa sababu suluhisho ya kukaa pamoja sio kupigana, ni kukaa pamoja na kusikizana. Mara mingi hizo ghasia inaletwa na malisho ya mifugo. Unaona kabila fulani inaona haina malisho ya kutosha kwa mifugo yao, wanaenda kugombana na kabila nyingine ambao wanadhani kwao kuna malisho ya kutosha. Lakini
watu siku hizi wamefahamu ya kwamba kusikizana na kuona na kuongea pamoja, hiyo malisho yetu inatutosha. Kwa hivyo hiyo sasa imepunguza hiyo ghasia, na tunaendelea pia kusikiza watu. Zamani ilikuwa ni serikali haikuwa inasikiza sana, lakini siku hizi tumepatia masikio na tunasikiza. Naam. Kuna swala ambalo lilijitokeza katika kipindi cha nyuma, leo tunazungumzia kwamba eneo la Isiolo linasifika pia kuwepo na watu kama bandits ama silaha haramu kwa mikononi mwa raia. Swala kama hili katika kaunti ya Isiolo mmelimaliza ama lingalipo na mmelitatua vipi? Kwa kusema kweli, silaha haramu sasa imepungua, sio vile ilikuwa hapo awali, lakini bado kuna watu ambao wako na silaha haramu. Mimi ningependa kuwaeleza na kuwaambia kwamba warudishe hizo silaha kwa serikali. Pia nataka kuomba serikali kuu pia itusaidie kwa kusanya hizo silaha ili watu waweze kupata amani, sababu mwananchi raia akiwa na silaha mkononi mwake pia anaweza kuweka sheria kwa mkononi mwake, aende akapigane na watu wengine. Kwa hivyo kwa wakati huu imepungua, na natumaini tutaendelea kufanya bidii zaidi tuendelee kuipunguza. Naam, wewe na gavana wako, unajua eneo la Isiolo pia limekuwa likitajwa katika kumulikwa katika vyombo vya habari kwamba ni eneo ambalo ni kame, lakini watu wanaweza kujinasua kutokana na ukame ule baada ya kutegemea vyakula vya misaada, watu wajihusishe katika mambo ya kilimo. Je, katika swala la kilimo mmebarikiwa na mito kama Ewaso Nyiro na mito mingineyo. Mnatumia vipi maji kama yale katika masala ya irrigation na kuhakikisha kwamba mnalima mboga zenu, mnalima matunda yenu, ili msiwe watu wenye kutegemea misaada kutoka kwa serikali kuu? Katika mipango yetu ya serikali ya kaunti tumeweka sasa mikakati na pia rasilimali kwa upande wa kufanya irrigation, kutumia maji ya mto kutoa vyakula. Kwa hivyo ukienda kama eneo za kina, mahali inaitwa Rapsu, utaona watu wanashughulika sana kwa bidii kutoa vyakula vyao. Pia saizi tuko na mipango ya kutumia pesa mingi pia kutoa chakula upande wa mto wa Ewaso Nyiro pia. Kwa hivyo hiyo mipango yote tuko naye. Lengo letu ni kwamba katika miaka 5 hii inakuja, Isiolo iweze kufika kiwango ya kujitosheleza upande wa chakula na isitegemee chakula ya kusaidiwa naye. Tuje katika usimamizi wa baraza la kaunti. Kama baraza mengineyo tumekuta matatizo ya madeni, matatizo ya wafanyikazi, matatizo ya taka. Je, mambo kama haya katika kaunti ya Isiolo mmeyasimamia vipi? Kusema kweli, nadhani karibu kaunti zote nchi nzima wako na hiyo shida ya kwamba wameridhi hiyo tatizo ya deni. Sisi Isiolo County tumeridhi deni taslimu pesa shilingi milioni 200. Hiyo ni pesa mingi kwa kaunti kama Isiolo ambaye ni kidogo, na kwa kusema kweli maendeleo yake haikuwa ya juu sana. Lakini kwa bahati tumejaribu kuwalipa wafanyikazi wale wa zamani ambao wanaitwa county council. Hao tumeshawalipa mshahara wao. Lakini bado tuko na deni nyingi. Kumalizia basi kwa maneno machache, ni hakikisho gani walitoa kwa wakazi wa Isiolo ambao wanakutizama kwa hivi sasa na Wakenya kwa jumla kuhusiana na usimamizi wa serikali ya kaunti ya Isiolo? Na wahakikishia kwamba tutawahudumia, tutawapea ile huduma ambayo wanastahili, vile pia tuliahidi, na mimi najua tunaweza, na watu wako na imani na sisi, na hiyo tutaweka bidii ile ambayo inaweza ile ambayo inafaa, kwa sababu tuko na mipango mingi katika hii serikali yetu ya kuinua hali ya elimu, kuinua hali ya afya, na pia kutengeneza barabara na kuleta amani na kuinua uchumi ya watu wa Isiolo wote. Na ndugu Mohamed Guleid, nasema shukrani kwa muda wako. Asante sana. Na vile vile kuweza kushirikiana nasi katika sehemu moja na kutueleza mengi kuhusu utendakazi wa Isiolo. Asante sana. Tukipata nafasi tutakualika wakati mwingine. Nashukuru sana. Shukrani sana. Asante sana.